My point of order is this. If you are promoting kitenge, and Honorable Babu Owino has not come wearing a kitenge suit, why is he being given a chance to speak on kitenge? And we are promoting kitenge. He's wearing a suit from the US. When you are promoting local products, Madam Speaker, give only men who are wearing, who are promoting the local products, not the men who are promoting things from abroad. The speaker, niko na box ambayo ni kitenge. Siwezi onyesha hapa jamani. The speaker, nina furaha sana kwa kuwa tuna promote local manufacturing, the speaker. Na mimi nimefurahia mama Fatuma, mheshimiwa Fatuma amesema sisi wanaume tuendelee kuinua wamama. Na ninasema tutaendelea kuwainua kama wamama wetu na tutafanya kazi chini yenu tafadhali. Asante sana. The Honorable Kathy.